Karibu, naitwa Johannes John. Na darasa la leo tunaenda kuangalia mbinu za kuwatawala wanadamu. Na hii mbinu ina maana utakuwa na uwezo wa kutawala sehemu yoyote, mahali popote na kwa muda wowote unaohitaji. Na hakuna mtu yeyote atakaye kuzuia wala kukwambia wewe kwa mamlaka gani unafanya hichi, kama nani, una nia gani kufanya hichi. Yani utakuwa na kibali kila mahali. Kumbuka hapa duniani yawezekana una nia ya siku moja uwe ni mwanasiasa mkubwa. Una nia siku moja kuja kuwa mfanya biashara namba moja duniani. Yawezekana una nia ya kuja kufanya mambo makubwa, kufanya jambo ambalo litaishangaza, kuwa mbunifu ambaye utaweza kufahamika, kuwa ni kocha labda wa maisha ambaye hataweza kubadilisha maisha ya watu wengi na wakafanikiwa. Au yawezekana uwe utake kuwa ni shehe, utake kuwa ni mchungaji, kuwa ni padri, au kufanya jambo ambalo litaiacha dunia ikiwa midomo wazi ikijiuliza, hivi huyu kweli ndo huyu tunayemfahamu? Sasa yawezekana huelewi hii siri. Sasa siri hii inasema hivi: hii itakufanya utawale sehemu yoyote na hakuna chochote cha kukuzuia. Kumbuka hapa duniani usipokuwa na nguvu ya kuweza kutawala kwenye biashara, hautoweza kutawala, kwa sababu kompetita wako hawatoweza kukushindwa, watakushinda na utafunga biashara. Kwenye siasa usipokuwa na uwezo wa kutawala mchezo, ina maana kama ulivyo mchezo mchafu, utashangaa wewe unajiengua mapema, umegombea na mtu, ndani ya siku 2-3 wewe umeshatoka kwenye game na mwenzako anaendelea. Unashangaa au muda mwingine unagombania kiti fulani, lakini kwa sababu wewe huna nguvu ya kiutawala ambayo haionekani lakini itakusaidia, unashangaa unaondolewa. Unamtaka mwanamke fulani, umemwelewa kweli, unasema huyu bila kumpata basi mimi nitachanganyikiwa, bila kumpata huyu kumuoa mimi sijakubali kama nimeishi duniani. Lakini huyo usipokuwa na hii nguvu, unashangaa unamkosa, kwisha maneno. Unashangaa chochote unachotaka kukimiliki, kibali chochote unachotaka kuwa nacho, biashara zote unazotaka kuwa nazo, nguvu ile kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye jamii, kwenye taifa na kwenye dunia, kile unachokitafuta kwa udi na vumba kila siku ya Mungu, unashangaa ukipati kwa sababu huna nguvu ya kutawala. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu za kutawala na kuwavuta watu wengi waje kwako na wapige magoti na kukuamini na kusema huyu sasa ndo awe mtawala wetu. Huyu sasa ndo kiongozi sahihi. Huyu sasa ngoja tumwachie game ya biashara aendelee yeye. Huyu sasa ngoja tumwachie game ya siasa ndo aendelee yeye, kwa sababu sisi wengine acha tu tutawaliwe. Siri hii unaitaka? Hii hapa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kizingatie na usikipuuze. Kumbuka kwenye utawala wote kuna kitu cha kwanza unaweza ukitumia, au mbinu ya kwanza unaweza ukitumia, ni kuinstall fear. Ina maana gani? Yani ni kuwafanya watu wawe na hofu. Hii kanuni ni kanuni ambayo kila mwanadamu yeyote ambaye amefanikiwa ameitumia. Kitu ambacho huwa kinaendelea nini? Kwamba unaweza ushangae watu fulani wanatengeneza mazingira fulani ya kitu fulani cha kutisha. Hili sasa, hicho kitu cha kutisha kisha kuja, mtu achukue hiyo fursa, aweke kitu chake, aanze kukiuza, aweke kitu chake, legacy yake ianze kutumika, aweke jina lake, awanze kujitangaza. Ndo hicho huwa kinatumika sehemu nyingi, nisizitaje, lakini ni sehemu mojawapo. Unawafanya watu waogope, unawaletea jambo fulani la kutisha, wakishaliogopa alafu nakuja na suluhu la hicho kitu. Ukisha kuja na suluhu la hicho kitu, basi unashangaa watu wanakuandama ili wapate msaada kutoka kwako, au wapate huduma kutoka kwako. Na hii ni mojawapo ya kuwatawala wanadamu. Lakini jambo la pili ambalo unaweza ulifanye kama mbinu ya kuwatawala wanadamu kwa njia rahisi, ni siku zote ni kuwa na kitu cha kuwavuta watu.
Yawezekana kwenye maisha uwe na utaalamu fulani. Yawezekana kwenye maisha uwe na kipaji fulani. Yawezekana kwenye maisha uwe na ujuzi fulani ambao watu wengine hawana, au hata kama wanao basi haufikiwa kwako. Hapo utaweza kuwatawala na kuwaendesha, kwa sababu wewe ndo utaonekana ndo unajua siri ya hicho kitu. Basi wengine lazima wanyenyekee na watake kupokea hicho kitu kutoka kwako. Lakini njia ya tatu ya kuwatawala wanadamu siku zote ni kujifunza na kuyasoma mawazo yao. Mwanadamu yeyote ili uweze kumtawala lazima usome. Ndio maana ukisoma historia kipindi kile cha zamani cha ukoloni, watu wale walikuwa wanawasoma mawazo mtu, kwamba hawa bana ni watu wa sample fulani, wanawaza nini. Sasa wanatengeneza kitu fulani cha kukufanya sasa either wakuteke mawazo, ukione chao ndo bora ili uende nacho, hapo wamesha kutawala. Kwa hiyo ukiweza kumsoma mwanadamu ubongo, ukiweza kusoma nini nia yake, anataka nini, kufanya nini, kwa wakati gani, ukaenda naye sawa, na kwambia utamtawala, utamwendesha na hatofurukuta. Lakini jambo la 4 la kuweza kumtawala mwanadamu yeyote ni kutoa huduma. Ukiwa ni mtu ambaye anatoa huduma ya kitu chochote, jua wewe utawatawala. Either wewe ni daktari, unaanza kuwahudumia watu. Wewe una ujuzi fulani wa kitu ambacho either ni unafundisha jambo fulani, basi hiyo ni sehemu mojawapo ya kuwatawala, kwa sababu watakuwa wanahitaji wapate kile kitu ambacho hawana, basi utakuwa ni mtawala wao. Lakini jambo la 5 la mwisho ambalo kama mbinu ya utawala ambayo itakusaidia utatawala kila mahali ni kuonesha suluhu za matatizo yanayowakumba watu. Sasa unahitaji fedha kiasi gani? Unahitaji followers kiasi gani? Unahitaji watu gani waanze kukunyenyekea na kutaka kukujua na kutaka kufanikiwa kutoka kwako? Je, unatatua matatizo ya sehemu gani? Ukitatua matatizo yako binafsi, basi wewe ndo utajitawala mwenyewe. Ukitatua matatizo ya familia, utatawala familia. Wote watakuwa wana hambo kwako. Sema fulani asipokuwepo sisi mambo yetu hayaendi. Ukiwa na uwezo wa kutatua matatizo ya taifa, basi utafatwa na taifa, na watu wote fedha ya taifa utaipata, au watu wote watakuangalia wewe ndo utakuwa ni nyota pale kwenye taifa. Lakini ukienda the extra mile, ukawa na uwezo wa kuweza kutoa suluhu la tatizo la dunia nzima, hapo jua sasa umejiweka position fulani kubwa, ambayo kuwa bilionea ni kugusa, kuwa mtu mkubwa ni kugusa, kuwa superstar hapa duniani, hapo ni kama mchezo tu wa kuigiza. Faster! Chunguza haya mambo 5. Ona wewe unataka utawale au unataka utawaliwe. Kama unataka utawale, tafuta kimojawapo au hivi vyote kuwa navyo, na kupa uhakika kuanzia leo nenda ukagombee kitu chochote, utatawala. Nenda ukafungue biashara, utafanikiwa. Nenda ukafanye jambo lolote unalolihitaji, litafanikiwa, kwa sababu una misingi na namna ya kuweza kufanikiwa na kuendesha maisha yako. Nawapenda sana. Naitwa Johannes John. Na kama hujasubscribe, basi nakuomba subscribe. Hakika mimi nakupa uhakika hutojuta hata siku hii moja kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku kwenye channel hii. Asante sana kwa kuangalia, na Mungu azidi kukubariki, ung'ae zaidi ya almasi, zaidi ya dhahabu, na uzidi kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi sana, na uwe nyota hapa duniani. Asante sana.